Hello. Hello. Yes, nazungumza na nani? Naitwa Solomon. Yes, Suleimani. Sasa kuna pesa nimekutumia kimakosa. Pesa? Yes, na nilikuwa natumia mama yangu na ni za hospitali, ni mgonjwa. Oh, pesa za hospitali. Baki na 500. Ehe. Ningefurahia sana. Suleimani, ni kurudishie 13,000 ama ni baki na 500? Baki na 500. Nikurudishie 12,500 na 500 hivi. Na 500 hivi, yes. Suleimani, nikuulize. Naam. Hii karia yako ya wizi ulianza lini? Kwenda huko. Kondoo wewe. Uliza mama yako. Siku hizi tumekuwa wajanja, Suleimani. Safari kama ni matumie teti dhati oi mbewa. Undo tunoi vite vumbe ange. Ni matu viti mbe ange. Nundo unity si namba ya. Safari kama noi mwe ni 0722-000000. Namba ngijo ndena ilo metuma ta SMS kwa itatu. Na indi kilevi nda yonde. No lazima yuma tukuwa nundo netuwe vitu ni safari kama tukea kulazia ni ukweli. Ama ni kon na Suleimani we kon.